انه انقسيه، لكن حاسه انك تكفي او تدري انك كومور ايلاند اوز كوكاناي ازي ابو ازاكي بي مدعيو اتي كوكاناي الكوا كل فرم فلاني انا فكم لا يمول ولا تنقول دورنا غير مياني بس عيوني لا صن sasa mamoza yu hao aleta mashauri ya tiliku bakata sangozi yu hao igea hata tuwa kupata mchanga kwa hivyo tuwa kushi wapacha hakuwa meri meri waza mpaka watume igeo kutame shingwae shingwae ndo igeo patiti mchanga wafumu. Sasa kama fumi ilikuwa grupu ni mbili. Kama watu miyege Shingwaya wapata mchango kwa date mchango mkavu sasa. Watembe mpaka watuma iji yukutanwe mulima mapunga. Wakagi ye kwa mbuna fulani. Wow. Gama hizi ye, hisi kawa hisi kana tulisha bubu. Tulisha bubu. Tulisha bubu. Gama hisi kiwa kakagi, sasa diwa kuganyi kaji. Uwalia, walole lala muinama. Gama lalale muinama, koka melioro, mamoza yuwa wasala. Ate, awabi ate adani. Awa kigiria mati, mkazangu amimba kumu. Ndiyo jia patika na mboko msasi ni. Ati amimba kumu. Nimiyo mzitu. Sasa wale wende. Ika mawezi ye. Iyeka sana. Sasa mzeo abiana. Asa kuwa luba. Aita kizazi kia mboko. Lakini sasa uyu aisikele iliegi. Katika kiongozi yao. Katanua. Katanua maru. Mara. Chana mara. Ndiyo. O chana ii. Ya kuita ya maro chana ni jai ii. Maza tawa wana mwuchele lege. Ya kuita nwe chana. Chana ni jai ii. Chana maro. Chana maro. Ya ita chana. Ni kama chana mkaza maro. Badala kumucha kama. Ni kama chana mkaza maro. Wamucha kwa ufupi. Chana maro. Lakini ni mwuchele. Muka mdur na naya wabi azia katan wabumu wamsiyo. Sasa mzae uyu au kaeda mpaka igyama azia kumena. Asa kwa dam kwa wala wa damu na marakini mzae uyu. Adam kwelo. Adam paka igyama. Akwela. Igya kore igyama azia kumena. Sasa asa kagi. Atanga zawaji. Nizi na lora chana emi. Ibi ya vile. Kwa hivyo chana ma. Ndu akanizi. Laki asetoki. Komora ila. Siju kukula jako yosu. Jio kuze mutini. Wabi mapala mwazo uluwa na wiku Moro Island na egi ngazidja kuna mfalume na egi dana mani do mpari izina lakini da mfalume ni hata asilatua belu zina da mwabili zina legi ako nilewa iluwa na wiku iluwa ni kabilani dolmani nyai uluwa na pala meri weda paka watuma biyoto nema shingwaya Uyi mgila yi gisa doa la leo tembe ya mpaka fumila tulisha abubu. Na watu mila tulisha abubu. Kuna mzee atone maro. Na mkai atone kama chana. Mkai yi mdiyo mzito. Mdiyo mzito mboko. Mboko mo. Asa doa hiri akage yi gil. Kesa na wadla aluta. Wadla. O. Udena. Padonye desa doto wabili ezi na pi. Wazi. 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 Wazi.
شوية يمجي كند لكن سوسة كم مزاي يوصل ييجي تبي عالم كل فيلا قت مي بكمو يتن ما بكمو نجوا بكمو اللي مجي كند دي كت كند دي بكمو لكن يو يبلان رجلا ديو tisa baada ya giwiti ya kuizi bakait uizi ya kipa kwa izi wakono na nakita ilua nakita muzi mkulu jamii gulu yono ni nakaipi wakati wabi ya azie waita hayo daga boto wakati wite daga boto alafu wapanga sasa ase tu daga boto sasa bila kiongozi tu akaja da haya sasa tuchukue kiongozi tukoje kwa kiji sasa sasa tuchukue kiongozi kama tuchukue kiongozi wateni kuunda jai ambao yukuna mdole akatongoza nayo ya kuweza kuwa kijio dawa manyo serikali hiyo wakati hiyo dawa jenge serikali wate kuna modu kuna grupu kia kagi wate ase ni agana badala aga agana wale wote ki grupu kete chena wakitana kamira ila grupu bili badala wete grupu bili wate tupoche grupu wada grupu wada to wachuga yo gasa gasa ii wote katika kamira na aga, agana wale wamanyi kwaba wamanyi ya gasa ita grupu datu sasa natolbi ita grupu datu sasa nyanga nyanga sasa kama waiti ya tumukuza ya kige yuko nyonga atuwa kuhiga sasa kama waiti kuru kutatu wase tumpeja kia ukati tukire zami kutatu wakaga la ige waita na kitala kia mungu taiti dagana jie tukapete kuzungu mzeza jie tu yasiri tuwa kagi apawelo na tuzungu mzeza damu wakaga la ige yukutanu angaji na yegu siri yao kama zina hiyo kaingana ingaji hiyo kaingana ya ingaji sasa kita sikiju watetu mpenjeni sasa timu hii kuitana zina ni mwuzi tukuitana je watetu kuitana kiju wana kiju mwana nji wate kiju benma koze wateni tukuitana kiju kiju eki ni jaye kiju ni siri yo gani ni siri yu gani kiju. Jee siri yu gani, tumpeje mudu, aku ule kutisha daga, kananga, aku, sasa duwa konyonga. Watenda, kuna mudu aduna kazi iyo, kuna mudu atanweni, nyama ngalo, nyama. Nimukulu, ngalo nimukulu sama. Nimunyama lakini nimukulu sama. Nani mwato ugekezi, lakini guya akoromena hivi, ukutani mnyama duga. Sasa mwada, isa alamati, tumpejeni, mwadu, ako angoza kiju, wate tumpeje haju. Tumpeje haju. Yua kiju. Wapati, haju wa kiju. Atanua ni mwadu isha. Mwakuzi. Ndiyo. Kama wapati mwadu atanua kiju, wana kama mudatanwe dai bunya dai dua bunai nikati kama family elewa family elewa umari ake kamalaz ndio kamalaz family family kamalaz family kamalaz dai dua bunai okidi ukinagi ukiji wakati wa sasa ndio alafu akaje na guya fumela na pale afanzi hata mwenye usamanya ndio ule akutele mfano mfano
alafu na utawaki.